Tumekuja hapa kufanya kazi moja ambayo niliahidi wakati tulikuwa tunauliza kura kwa wananchi hawa kwamba tutakuja kufanya, na hiyo ni ya kuweka street lights katika, sio hapa peke yake lakini katika kaunti yetu nzima, ili watu wetu waweze kufanya kazi kwa muda unaozidi masaa 24, na pia to address the question of security or insecurity. So what we are launching today, now the contractor is here on site, ambaye ataanza kesho kazi, ataanza kazi kesho, is putting street lights kutoka hapa kiwanja ndege mpaka Kiringet, kutoka Kiringet ingie msikiti, I think iko msikiti mahali hapo. Yeah, inaenda kuingia paka huko, ili to light the whole of this place. Na hii ile budget ambayo ilipitishwa, ile ilikuwa approved the lowest tenderer, aliweka 3.8 million shillings ambayo inaenda kuwa spend hapa. The next phase, tukimaliza hii, tunaenda kutengeneza Chepkube market na soko kubwa. Wale wanaishi town hii mnajua what I'm talking about. That's going to be the next phase ya kuweka street lights.